Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Kweli nawe uingie, kweli nawe uingie, ukae na Yesu milele. Mji ule mtakatifu umepambwa, umepambwa kama bibi harusi, umewekwa tayari. Kutuandalia makao ni ahadi kaitoa, ni kutuchukua mbinguni ni ahadi kaitoa, ni kutuchukua mbinguni. Ondoka, ondokeni twende, ondokeni twende waja wa mbinguni. Alienda kutuandalia makao ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni ni ahadi kaitoa, kutuchukua mbinguni. Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena watazamaji wapendwa wenzetu kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo Sabato.
ili tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja katika kipindi cha Biblia Usema. Karibu sana, kwa majina naitwa Elda Moses Ongoro. Mpenzi mtazamaji, mimi pia niko pamoja nanyi nikiwasalimu, hamjambo. Jina ni Wafula wa Siaya, nikiwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Usema. Na misimu mwingine ni Elizabeth Mdeheri, na napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu, hamjambo na karibuni tuweze kubarikiwa katika kipindi hiki cha Biblia Usema. Kabla tuanze, ningependa tuombe na wewe. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuona tena siku nyingine ya leo, hasa kwa ajili ya kukubali tukae kujifunza neno lako. Utubariki tangu tunapoanza hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Asante. Kwa hivyo tumekuwa tukiendelea na mafundisho yetu ya Bwana Mungu kutembelea mwanadamu, na tunaona ya kwamba tangu alianza na wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa, kabla hawajanguka dhambini, Mungu alikuwa anawatembelea na alikuwa wanamuona physically, uso kwa uso, kwa sababu wakati huo dhambi, mwanadamu wako ametenda dhambi, haikuwa na shida kumuona Mwenyezi Mungu. Walipoanguka dhambini, sasa ikawa ni vigumu kumuona na utukufu wake, na sasa ingabidi sasa Mungu anapokuja alikuwa anatembelea mwanadamu akikuja kwa amejifunika, yani amekuja kwa mwili ya mwanadamu, ndio mwanadamu aweze kuwasiliana na yeye. Tukaona akaendelea hivyo wakati wa Nuhu akakuja, wakati wa Ibrahimu akakutana na yeye, wakati wa Musa pia akakutana na yeye, lakini alikuwa anakuja kwa style, sio kwa ile utukufu ile ya binguni. Hakuna mwanadamu ambao angeweza kumuona style hiyo. So tunaona ya kwamba kitu ambao tulijifunza mwisho, tukaangalia mwito mtakatifu. Mwito mtakatifu ni wakati ambao Mungu anakuja kuita mwanadamu akiwa katika dhambi. Wakati ya Adam amejificha baada ya kutenda dhambi, ikabidi Mungu akuje na kumuita, Adam uko wapi? Sasa katika hiyo anapoitika, sasa ndio anapata msamaha wa dhambi na anatukuzwa. Na pia Ibrahimu akamuita Ibrahimu akiwa huko nchi ya Uru, walipokuwa na baba zao na wazazi wao wakitenda dhambi, wakiabudu miungu na masanamu, Mungu akamuita na akaitika katoka pale. Watu wengi sana ambao Mungu aliwaita walikuwa nawaita kutoka dhambini. So ndio tunaona ya kwamba hiyo ndio mwito mtakatifu ambao sisi pia, Yesu alipokuja hapa duniani akaendelea kuita watu kutoka dhambini. Na hiyo ndio inaitwa mwito mtakatifu. Na wale wanaoitikia mwito huo wanatakaswa, wanasamea dhambi zao na wanatukuzwa tena. So hili ndio jambo la mwisho ambao tuliangalia. Jambo la tunapofunga hii mafundisho yetu ya mwanadamu, Bwana Mungu kutembelea mwanadamu, leo kitu ambao tunataka tuangalie ni topic juu ya tumaini lenye baraka. Tulikuwa tumeangalia mwito mtakatifu. Sasa tumaini lenye baraka ni nini ambao tunatarajia? Sasa tunataka tuone Waisraeli pia walikuwa wanatumaini. Walipewa tumaini na Mungu wakitarajia kuona Bwana awatembelee. Lakini pia hawakumuelewa. So sisi pia tuko na tumaini lenye baraka kama Wakristo, kuona Bwana Mungu kuja kutembelea sisi, ambao tunataka tuangalie leo. Kwa hivyo walimu, tumaini lenye baraka ni tumaini la kila mmoja wetu, watu wakazi wa duniani. Vile ambavyo Kenya inatumaini kuona bidhaa zikishuka, wakisema kwamba tunangoja siku moja rais atatangaza ya kwamba bidhaa muhimu zimeshuka. Kila tunapolala, tunapoamka, tunatumaini ya kuwa siku moja bei itashuka. Hivyo hivyo sasa kwa tumaini la watu wa Mungu wanaomngojea Bwana wao arudi, wanatumaini la kumuona Yesu kila siku aje aweze kuwakomboa na matatizo ya bei za vyakula na vitu vingine. Hebu angalia nami Hosea. Tuna matumaini ndio, lakini tumeambiwa tujitayarishe. Hosea 11 mstari wa kwanza na wa pili unasema, Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu,
atoke Misri. Walikuwa wakiwa Misri kule, wakiwa watoto wa neno la Mungu. Bwana alieza kuwapenda wakiwa jinsi walivyo, vile tulikuwa tunaangalia. Na akamuita atoke Misri. Tulijifunza mwito mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anapokuita anakutoa katika shida. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka. Na kuchonga. Wacha nirudie. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu mabaali na kufukizia uvumba sanamu za kuchonga. Lakini kwa, ni hapo. Sawa. Nafikiri kuna tunaona kwamba naona Mungu akatangazia wana Israeli ya kwamba waweze kujitayarisha watoke kutoka kukutana na Bwana Mungu. Sasa tunaona ya kwamba kila wakati wa Israeli walikuwa wanaombia watoto wao, Bwana anakuja tutayarishe kuwachukua na kuwaokoa. So walikuwa natarajia kuona mwokozi katika maisha yao. Na huyu mwokozi walipokuwa wanamtarajia, ndio hawakuelewa atakuja kwa staili gani. Wengine walikuwa nafikiria atakuja kuwaokoa tu kama kawaida, kwa waendelee kuwa kama mfalme wa kawaida huyu wa nchi hii. Na walikuwa nakuyo expect kuona hata mtu ambaye anatoka binguni na utukufu. Lakini huyu alipokuja, alikuja tu kama mtoto, kazaliwa kama mtoto. Sasa alipozaliwa kama mtoto wakachanganyikiwa, na ikabidi sasa wangoje kumuona mwingine na wakamsulubisha. So hili ndio tunapoona Mungu anaposema jitayarisha kukutana na yeye. Lazima uelewe unajitayarisha kukutana na yeye kwa staili gani. Kwa sababu usipojua jinsi ya kukutana na yeye, utatarajia kuona mtu mwingine, na anapokuja kwa staili nyingine unachanganyikiwa tena. Nitaka kuongeza kitabu cha Danieli 2 mstari 44 ambao unasema hivi. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Kwa hivyo anasema kwamba Mungu wa mbinguni anakuja, na anakuja kusimamisha ufalme wake ambao hakuna mtu atakayepewa. Kwa hivyo tunaona hili ni tumaini lenye baraka hasa kwa wale ambao wanamtazamia Yesu. Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba hapo Danieli pia akawa na tumaini kuona Mungu ambao anakuja kusimamisha ufalme. Pengine mwalimu, tumaini letu katika wa Kristo sasa. Tumaini letu ni lipi sasa? Sisi ambao tunajiita wa Kristo, wa Yesu Kristo, inatubidi tuweze kuwa na tumaini lipi. Tukitazama katika kitabu cha Tito 2, 11 hadi 14, inatupatia mfano wa tumaini ambalo linatakikana tuweze kuwa nao. Inasema hivi, mtazamaji mpendwa: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote, na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwamba tuweze kuwa na tumaini lenye baraka. Na ni tumaini lipi? Ile wakati Yesu atakaporudi,
atarudi kwa namna nyingine kabisa, sivyo kama vile alivyorudi alivyokuja mara ya kwanza. Tunapata ya kwamba mara ya kwanza alikuja kuwaokoa wale waliokuwa wamezama katika dhambi, lakini hapa ametupatia ya kwamba tuweze kuwa na tumaini lenye baraka. Ukisoma mstari wa mwisho anasema ya kwamba na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, walio na juhudi katika matendo mema. Wakati ule watu walizama katika dhambi, na aliwajia watu ambao walikuwa wameishi katika dhambi, walioishi katika dhambi. Lakini wakati huu atakapokuja, anakuja kwa wale ambao wanajuhudi katika matendo mema, kama vile maandiko yanavyosema. Asante. Kwa hivyo wapendwa, unaona kitu ambacho tunajaribu kujifunza hapa ni Bwana Mungu kututembelea. Unaona staili aliyetembelea wanadamu wakati wa kwanza hapo zamani, alikuwa amewatembelea kuwaokoa, kutoa mwito mtakatifu na kuwaokoa kutoka dhambini. Na alipokuja Bwana Yesu mara ya kwanza, alikuja kama mwana kondoo, alikuja kama mtoto ambaye amezaliwa, ambaye ametoa mwili wake kama dhabihu kwa ajili ya kuokoa mwanadamu. So wana wa Israeli unakuta kwamba walikuwa wanatarajia kuona mwokozi, na huyu mwokozi alikuwa anakuja kama amejinyenyekea. Watu wakafikiria kwamba ni mwanadamu wa kawaida, ndio watu wakachanganyikiwa. Lakini sasa katika tumaini lenye baraka ambao ni wa Kristo na wanadamu wote, tunatarajia kuona nani? Tunatarajia kuona Mungu mkuu, Bwana Yesu ambao ni Mungu mkuu. Katika hiyo mstari wa 13 wa Tito anasema katika tumaini letu lenye baraka tunatarajia kufunuliwa kwa Bwana Yesu, Mungu mkuu. Huyo sasa anakuja kufanya nini? Sio kumuokoa mwanadamu. Wakati anakuja kama Mungu mkuu, ako na kazi nyingine. Wakati ambao amekuja kama mwokozi ama kama mtoto ambao amezaliwa, ako na kazi nyingine. So lazima tuelewe jambo hili. Labda tungeongezea kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 27 na 28 anasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hawa mtazamiao kwa wokovu. Kwa hivyo kila mtu anayemtazamia Yesu kurudi mara ya pili anamtazamia kwa wokovu. Tunaona watu wengine awaamini ya kwamba mtu akifa hukumu yake imeisha. Yani anamaanisha ukifa pale kesi yako imeisha. Inategemea ulikufa katika Kristo, basi utafufuliwa katika uzima wa milele. Na kama ulikufa nje ya Kristo, basi unatazamiwa katika hukumu ya milele ama moto wa milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu Kristo ambaye atakuja, anakuja sasa akitokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wanaomtazamia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tumaini letu kubwa ni kumtazamia Yesu. Ningependa tuongeze kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 alafu ni peane unapo nini mahali ambao umesoma pale. Nasema mara ya kwanza. Mara ya kwanza unajua anakuja anabembeleza watu, nakuja Adam uko wapi? Tafadhali poa kuja. Hebu toka katika dhambi. Anakuja anatuambia tokeni katika dhambi. Anaongea katika unyenyekevu. Hiyo ndio mara ya kwanza. Na yule anakuja amejinyenyekea. Lakini mara ya pili anakuja mara ya pili. Na mara ya pili sasa anapokuja anakuja kama mkali sasa. Akiwa mkali sio kubembeleza tena, na tena kuchukua sasa wale ambao wanamtarajia, wanaomtazamia kwa wokovu. Kwa hiyo mara ya kwanza alikuja akiwa mwenye dhambi, ya pili anakuja pasipo dhambi. Kwa hivyo hapo labda sasa hapo kuna maswali na kizungumkuti. Wewe mwenyewe na mimi peke yangu ndio tunaweza jibu. Acha tusome hii Tito Timotheo wa kwanza 6 mstari wake wa 13 na 16 unatuambia nini? Unasema hivi:
na kuagiza mbele za Mungu aliyevihifadhi hai vitu vyote na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo atafunuliwa, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uwezo peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Jambo tunalotaka kusema hapa ni kwamba Yesu yule ambaye alikufa mbele ya Pilato, sasa atakuja mara ya pili kwa majira yake, ambaye anahimidiwa, anaheshimiwa na viumbe vyote vya mbingu na duniani. Huyu ndiye Bwana Yesu Kristo ambaye tunaleta habari zake. Yeye peke yake ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo tunatumaini kuu, na tumaini ambalo lina mibaraka mingi kumngoja Yesu ili aweze kufunuliwa kwa wanaomngoja. Nafikiri kama kuna watu na matumaini makubwa ni wanafunzi wake. Wa kwanza ni wanafunzi wake ambao waliuawa kwa ajili ya imani ya kumtangaza huyu Bwana wa mabwana ambaye atarudi mara ya pili. Unajua mwalimu, kuna watu sahihi bado waamini. Hawaamini ya kwamba Yesu sahihi ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Bado wanaadhimishanga birthday yake, sijui. Sasa hapo ndio kuchanganyikiwa hapa. Ya kwamba Waisraeli pia walikuwa na tumaini ya kumuona Bwana akija. Lakini walikuwa kwa akili zao walikuwa na mtu tofauti na yule ambaye alikuja. Sasa hii Wakristo pia wanatumaini kuona Bwana Yesu arudi mara ya pili, lakini yenye iko kwa akili yao ni tofauti na yule atakapokuja. So wengine ndio tunaangalia hii topic leo, tuone katika hili tumaini lenye baraka. Bwana atakapokuja anakuja kama nani? Na tofauti na vile alivyokuja mara ya kwanza. Mwalimu. Kwa hivyo tukizidi kuangalia hilo swali ama hilo jambo, naangalia jinsi ambavyo Yesu atakavyokuja, na hawa ambao wanataikana wawe na tumaini lenye baraka wanapaswa kuwa namna gani? Tukiangalia katika kitabu cha Waraka wa Kwanza Yohana 3 kuanzia aya 2 hadi 3 inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Unaona sasa hapa inatuambia tutamuona jinsi alivyo. Si kwamba atakuja kama mwana kondoo ambaye ajitoe dhabihu ili atukomboe kutoka dhambini, lakini sasa atakuja jinsi alivyo. Alafu tukisoma katika aya 3 nasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Matumaini yapi? Ya kumuona Yesu ama ya kumuona Yesu kama Mungu mkuu. Unahitajika uweze kujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hivyo tunapokaa tukiwa na matumaini haya ya kumuona jinsi atakavyokuwa, inatubidi tuweze kujitakasa, kwa sababu tayari alipokuja mara ya kwanza alitutoa kutoka dhambini. Kwa hivyo inabidi tuweze kuishi maisha ya utakaso ili atakapokuja tuwe tumefanana na yeye. Asante. Kwa hivyo unaona tumaini lenye baraka ni unatarajia kuona Yesu akidhihirishwa mara ya pili anapokuja. Lakini kivipi? Unajua kuna wengi ukisoma hata vitabu vingine, hata Qur'an nasema Yesu ni alama ya kiyama ambayo inakuja. Lakini wanatarajia kuona Yesu ambao ni nabii wa kawaida.
mwanadamu wa kawaida. Wanatarajia kuona mwana wa mwana Mariam wengine. Lakini sasa sisi tunatarajia katika tumaini lenye baraka tunatarajia kuona nani, mtu wa aina gani. Hapa Biblia inatuambia kwamba tunatarajia kuona mfalme wa falme, Mungu mkuu. Hatutarajii kuona mwanadamu yani wa kawaida. Hatutarajii kuona nabii fulani ama prophet Elia. Tunatarajia kuona King of Kings, Mungu mkuu. Hiyo ndio tofauti. Asante. Napenda kusema ya kwamba jambo hili ni hakika kwa sababu maandiko yanasema katika Mathayo 24:30 na 31 tutaangalia pale jambo ambayo anasema hivi katika mstari wake wa 30 na 31, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Yani hiyo siku ni ya ajabu. Dunia itakuwa si dunia tena. Anasema yeye mwenyewe atashuka mwana wa Adamu kutoka katika mawingu ya mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza. Nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni. Watamuona. Unajua kuna dhana ya kusema ya kwamba Yesu anakuja kwa siri. Ananyakua kanisa sijui huko mlimani, sijui huko msituni, sijui wapi. Lakini maandiko yanasema atakuja na watamuona. Katika mawingu ya wapi? Hajasema Wakristo ndio watamuona. Hajasema wanafunzi ndio watamuona. Amesema ataonekana kwa kila mtu katika mawingu ya mbinguni. Na anasema nguvu nyingi zitakuwa na yeye na atawatuma malaika. Mataifa yote. Asemi taifa. Anasema mataifa yote watamuona. Lakini sasa anasema wataomboleza. Nao mwalimu, hapa ndio jambo ambalo tunajaribu kuangalia. Mataifa. Huyu aliyekuja mara ya kwanza. Ambao alikuja kama mtoto mdogo. Ambao amezaliwa. Ambao Biblia anasema alikuja hana utukufu. Sasa wanamchapa, wanamtundika msalabani. Alikuwa hana umbo lolote. Mataifa walikuwa yani wanasherekea. Wanamchezea tu. Sasa unakuta mfalme anasema leta huyu jamaa, wanachapa yeye. Atiu ni mfalme. Mfalme gani huyu? Na Herode. Anatemewa mate. Kwa basi vazi vazi unasema wewe ni mfalme. Na amejinyenyekeza. Sasa, lakini pale kama uungu ungekuja. Sasa mara asingesimama. Sasa mara ya pili anaporudi kwake mtazamaji. Unaona style ambayo anakuja ni tofauti na ile ya kwanza. Sasa anakuja kama Mungu mkuu mwenye utukufu. Anakuja na utukufu wake. Danieli anasema Mungu mkuu. Mungu mkuu. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ikiwa unaitwa Bwana, anakuja Bwana wa mabwana. So ndio sababu lazima uangalie vile ni nani unatarajia kumwona. Kuongezea tu kwa hilo hilo ambalo tunaona jinsi ambavyo Yesu atakavyokuja. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana 1:7 anasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Unaona hapa maandiko yanaiweka dhahiri kwamba kila jicho litamuona. Lakini ni tofauti kabisa na vile alivyokuja mara ya kwanza. Unaona mara ya kwanza wale majasusi waliweza kumtafuta wakitumia nyota. Na hata Herode wakati alipozaliwa hakujua kwamba amezaliwa, lakini hapa tunaambiwa kila jicho litamuona, na hata wale waliomchoma, wale waliomtemea mate, wale waliomdhihaki litaweza wote wataweza kumuona, na dunia nzima itaomboleza kwa ajili yake. Na hapa anakuja na utukufu mwingi, sio kama vile alivyokuja wakati ule.
Pengine yeah. Mwalimu, naona kama mara nyingi unasikia Wakristo wengi ama manabii wengi wanafundisha juu ya secret rapture. Yes. Yesu anakuja kisiri. Mm. Anachukua kanisa lake kisiri. Unastuka tu mtu amepotea. Yeye unauliza mwalimu usia yako wapi? Kumbe alikuwa ameenda na Yesu kitambo. Mwalimu Elisa yako wapi? Hiyo ndio uongo. Uongo ambao shetani anautumia mtazamaji wetu. Yaani yeye siku zote anafunika maandiko na anakuletea yaliyo yake. Alifunika maandiko wakati wa Adamu akamletea yake. Sisi wote sasa tumepatikana katika shida. Nitaka kusema hivi. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 3 hadi wa 5 alafu tutaruka tuende 23, 24 hadi 26. Ambayo inasema hivi mstari wake wa 3 hadi 5. Inasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni wanafunzi wake wakamuendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Unaona amewaonya wanafunzi mapema. Mtu asifanye nini? Asiwadanganye ati nitakuja nichukue watu kwa siri, mara nitakuja kama mwizi. Hapana, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Unaona sasa aliwaonya mapema juu ya madanganyo ya kwamba atadanganya wengi. Lakini wanafunzi wasidanganye. Wewe mwanafunzi na sisi wanafunzi tusidanganye. Kwa maana kuja kwake itakuwa wazi. Sio siri. Wacha tusome shina. Sasa mwalimu, hapa Yesu amesema kuna wenye watadanganya. Yeye amesema kuja kwake itakuja wazi. Na watu watamuona akitoka mawingu. Na wanatarajia kuona mtu ambaye anakuja na utukufu na malaika wake. Yeye ni Mungu ambaye ako na malaika zake. Na ni Bwana wa mabwana. Na Bwana wa mabwana. Na mfalme wa mfalme. Na ni Mungu mkuu. Na nao anaposema ya kwamba kuna Wakristo ambao watakuja kudanganya watu kwa kuja kwake mara ya pili. Hao wengine watadanganya watu namna gani? Hao ndio watakao sema ya kwamba kanisa linanyakuliwa kwa siri. Wacha tusome 23 na 24 alafu taruka 26. 23 inasema hivi katika Biblia yangu. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Hao ndio Wakristo watakuwa nasema Yesu hako ameonekana Ujerumani. Ameonekana German. Ameonekana Tongaren. Ameonekana hako katika nyumba. Hako katika nyumba. Tuende huko. Alafu wengi wanamfuata. Wengi wanamfuata. Unaona sasa, naye amesema tutaambiwa hayo maneno. Lakini tusikubali, tusisadiki, yani tusikubaliane. Jina nina akasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Makristo wa uongo watatokea, na hao ndio watapatikana huko wa Amerika, ndio watapatikana German, ndio wanapatikana wapi? Tongareni. Lakini Kristo mwenyewe hapana. Na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Manabii ambao wako sahi tumewaona, tumewasikia, wengine wamezika watu wazima, wamejitajirisha kwa mali za watu waliowaua. Wanasema hawa wote watatokea. Kwa sababu hiyo watafanya maajabu makubwa. Mtazamaji wetu, wako tayari kutudanganya hata sisi wateule wa Mungu. Tusikubali, hata kama we ni mgonjwa umepoza, kufa tu wakuzike na jina la Yesu. Kwa sababu atakapokuja amesema atawaamsha wote na atawapa mwili mpya. Kwa hivyo ningependa nimalizie 26 mstari wa 26 ambao unasema hivi, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa sababu hiyo basi tusisadiki. Wacha nimalizie 27. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Aha. Kwa hivyo mwalimu, hapo Yesu amefunga mafundisho ya secret rapture. Yote. Hakuna kitu kama naitwa secret rapture. Hakuna. Yanaongea juu ya kudhihirishwa kwake
kila jicho litamuona. Na ikiwa kuna mtu anakufundisha mtazamaji wetu juu ya secret rapture, ujua huyo ni nabii ambaye amesemwa hapa wa uongo. Kwa sababu yeye anasema vile umeme wa mvua unavyoonekana mashariki paka magharibi, hivyo ndio itakavyokuwa kuja kwa Yesu. Pengine mwalimu, vile tumesoma katika kitabu cha Ufunuo 1:7 ya kwamba kila jicho litaweza kumuona. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hata yule ambaye yuko Amerika atakapomuona mimi nikiwa hapa nchini Kenya, pia nitaweza kumuona sawia. Hakuna yule atakayemtangulia mwingine kumuona. Na pia kuna jambo jingine ambalo linajitokeza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sura yake ya 4:15. Kuna jambo nzuri pale inasema hivi: kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa hivyo kuna wale ambao hawataonja mauti, hao watamuona, hawatatangulia kumuona Mungu akija mbele ya wale waliolala mauti. Natamani niwe katika hicho kikundi ambao hawataonja mauti. Alafu 16 anasema gharama ya maisha hii bana. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Amen. Nikiendelea inasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo hapa tumehakikishiwa kwamba atakapokuja wale waliolala katika Kristo wataweza kufufuliwa kwanza. Alafu ndipo sisi tulio hai tuweze kunyakuliwa pamoja naye. Kwa hivyo hapa hakuna jambo kwamba atatokea mahali fulani, wengine watamtangulia kumuona mara ya kwanza ndipo wengine. Hapana. Tunaambiwa ya kwamba atakuja kwa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Kwa hivyo tutakaposikia hiyo sauti, sote kwa sauti ya moja tutaweza kumuona. Kwa hivyo mwalimu, hapo kitu ambao tungependa mtazamaji aweze kujifunza, Biblia imesema hakuna mwenye atatangulia mwingine. Hakuna atakaye. Ati kuna mwingine atatangulia kisiri. Hapana. Alafu kuna wengine watafuata baadaye. Wote kama wakati Yesu atakapokuja, huyo Bwana mkuu, Mungu mkuu, ambao ana utukufu mwingi, atakapokuja wenye ambao walikuwa wamekufa watafufuliwa. Alafu ambao wako hai wanabadilishwa. Ndio wale waliokufa katika Kristo. Wanafufuliwa na kubadili, wenye ambao wako hai ambao wako na imani kwa Yesu wanabadilishwa mwili, alafu wanaungana pamoja. Wanaenda wanakutana na Yesu mawinguni. Yesu hata kanyaga hapa. Hata kanyaga hapa. Yeye tutakutana na yeye, alafu tunaende na yeye huko mbinguni. Kwa hivyo mtu asikuta ambaye anakutarajia, anakufundisha kwamba utarajie kuona Yesu ambaye anakuja kisiri na secret rapture. Na anakanyaga hapa. Na anakanyaga hapa kwa nyumba fulani fulani. Yesu ana, sio Yesu. Na Yesu anasema hao watakuja kama manabii, kama hao watakuja na kutenda miujiza na watu wengi watawafuata, watakuwa na umati kubwa sana. Lakini watadanganya wengi. Pengine mwalimu, wengine wao wanasema eti mtu akifa anaenda mbinguni. Umeona hii uongo? Na ni uongo ambao tumeshika. Na ndio nasikia nasema huko nje kuna umbwa na waongo na wasioamini na wachawi na wazinzi. Jambo hili Mungu hako serious nalo. Hana mchezo. Anaposema ya kwamba huko nje kuna umbwa na wasioamini na wachawi na waongo wote, uongo unakujia hapo. Ya kwamba mtu anapokufa anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Basi Yesu hawezi kuja. Sasa Biblia itakuwa inajicontradict. Maybe kwa sababu ya wakati, hiyo ni extension ya mafundisho ya secret rapture ambayo ni shetani ameleta kudanganya watu. Yeah. Lakini tunatarajia kuona Mungu mkuu
Bwana ambaye anakuja na tarumbeta na tunamuona mawinguni. Sasa huyu Bwana Yesu atakapokuja anakuja kama nani? Ndio hiyo nilikuwa nataka kuangalia katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 11 hadi 16, alafu tutaenda kwa Yuda pia. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka, natazama farasi mweupe na yeye aliyempanda aitwaye mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina aliloandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyo ndiye anayekuja, mfalme wa wafalme. Yeye anashinda vita. Yeye vazi lake limechovywa katika damu. Yohana anaona, ni vision anaonyeshwa. Anaonyeshwa maono ya kwamba yeye anayepigana vita ameshinda. Tena yeye ni wa kweli. Sasa sio yule, sio yule mtoto. Yeye ndiye anasema mimi ndio kweli. Mimi ndio njia, kweli na uzima. Alisema hivyo hata hapa, anasema yule aitwaye mwaminifu na wa kweli. Asante. Kwa hivyo mtazamaji, unaona saa hii Wakristo wanapofundishwa mafundisho ya ajabu ajabu ya kwamba Yesu anazaliwa kila mwaka. Unapotarajia, unapokuwa na tumaini ya Yesu kuzaliwa tena kila mwaka, unasherehekea birthday birthday utashangaa. Mwenye ambao tunatarajia kuona sasa sio yule, ni yule ambao hata watu wataomboleza. Watu watakimbia. Yule ambao anakuja kama mfalme, King of Kings and Lord of Lords, and is coming as a judge, kama yule ambao atakuja kuhukumu. Atatoa hukumu. Eh. Pengine nimalizie na Ufunuo 17. Anasema hivi katika aya 14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda. Atawashinda kwa sababu gani? Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Na hawa walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Anafanya vita na kina nani? Anafanya vita na wafuasi wa yule mnyama. Kumbuka tulifunza maana ya mnyama katika vipindi vyetu vya mwanzo. Sasa Yesu atakuja kama, atakuja kuondoa hizi falme zote ambazo tunaziona katika duniani, na yeye ndiye atakayekaa katika kiti cha mfalme na atatawala milele na hata milele. Hapo kuna unajua kiongozi, kuna watu hawaamini ya kwamba Yesu anakuja. Ngoja usikie Yuda 1:14. Anasema, na Henoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu walianena juu yake. Watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Asante. Kwa hivyo tunaona Yesu, tunatarajia kuona Bwana anapokuja, na yeye ni mfalme wa ufalme, tena muhukumu, Lord of Lords, King of Kings. Anakuja kama mfalme this time. Mara ya kwanza alizaliwa kama mtoto,
ambao wamekuja kuokoa. Hatutarajii sasa kuona yule anayezaliwa kila mwaka. Tunatarajia kuona yule mfalme wa falme na Lord of Lords. Na Biblia inasema mfalme wa falme na Lord of Lords ni nani katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:7. Tumalizie pale. Ili tujue unaposikia kuna yule anayeitwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Tumeona Yesu anaitwa mfalme wa wafalme, tena ni Bwana wa mabwana. Biblia inasema huyo ndio nani? 17 inasema. 10:7. 10:17. Aya 7. Kumbu la Torati. Aya 7. Aya 7. Inasema. Wakasafiri, hapana mwalimu, 17. Aya 17, sawa, pole. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Asante. Kwa hivyo bwana wanangoja kupea kitu. Pole sana. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tumeona ya kwamba huyu Bwana ambaye anakuja mara pili naitwa Bwana Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Na Yesu tumeona ya kwamba pia anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa bwana. Ndio Yesu hapo nyuma tulipokuwa tunajifunza akisema kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno na yeye neno alikuwa ni Mungu na alikuwa pamoja na Mungu. Yesu anapokuja yeye anaitwa Bwana. Tena Bwana ni mmoja, tena Bwana wa bwana, mfalme wa wafalme. Ni Mungu. Tunatarajia kuona Mungu mkuu. Hatutarajii kuona mwanadamu ama nabii yoyote. Ukitarajia kuona nabii ambao atakuja kutembea tembea kati ya watu, atakapokuja utashangaa vile Waisraeli walikuwa wameshangaa alipokuja kwa style ambao ni tofauti. Kwa hivyo tufikie pale mtazamaji, Mungu akubariki sana. Nitakuuliza mtazamaji wetu, je, utaendelea kumfanyia Yesu birthday ya kila mwaka ama utajiandaa kumpokea anaporudi mara ya pili? Sababu Yuda amesema watu wanaongea maneno magumu juu ya Bwana ya kiburi na makufuru. Sasa anapokuja bado atakupata huko unamfanyia birthday ama unajitayarisha mlaki? Alafu pengine matendo yako pengine nimalizie kwa kusema ya kwamba tumejifunza kwamba Yesu anakuja. Lakini utaona kwamba ingekuwa tu ni mtu tuseme kama pengine ni rais wa nchi yetu anakuja kukutembelea, maandalizi ambayo yangefanywa. Lakini hapa huyu ni mfalme wa wafalme anakuja. Yani we are not even prepared. Na hatuchukui hatua yote kujiandaa. Kwa hivyo tuweze kujiandaa ili tuweze kukutana na huyu Mungu mkuu. Tusipatwe mahali babaya. Wacha tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa ajili ya ukarimu wako na wema wako. Tunapofunga kipindi hiki, tunaomba utulinde. Zaidi ya yote tuandae kwa ajili ya marejeo yako. Tuwe upande wa wana wa watu wako ambao tutaokolewa siku ile ya mwisho unapokuja. Jina lako libarikiwe kwa kumbariki pia mtazamaji wetu nasi pia napoendelea kujiandaa kwa marejeo yako. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante. Kwa hivyo Mungu aweze kubariki. Muendelee kujifunza mambo hayo hadi Sabato ijayo tutakuwa pamoja. Pia endelea kuifuatilia kupitia kwa YouTube Biblia Usema Bungoma Central. God bless you. Tuangusha kwa jina lake Baba tutasimama. Vita tunavipiga si vyetu, ni vya Mungu. Adui ameshindwa kwa jina la Baba. Wana wa Mungu tumeshinda. Jina lake Bwana lipate sifa. Shetani mkatili apanga kutuangusha kwa jina lake Baba tutasimama. Vita tunavipiga si vyetu, ni vya Mungu.
kwa jina la Baba, wana wa Mungu tumeshinda. Jina lake Bwana lipate sifa. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka. Ndio yetu kwa hivyo tunasema na kuhalipo. Wacha kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Shindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu tuko huru. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Ulianza Edeni ulipoingia kwao Adamu na Hawa wakaasi. Ni huruma nyingi na upendo twaishi sasa. Adui alishindwa kwa jina la Baba, wana wa Mungu. Shukuru Mungu kwa wema wake. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka. Ndio yetu kwa hivyo tunasema na kuhalipo. Kwetu kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka. Ndio yetu kwa hivyo tunasema na kuhalipo. Kwetu kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana ukashuka. Ndio yetu kwa hivyo tunasema na kuhalipo. Kwetu kweli Mungu ni mwaminifu kwa wote wanaomcha kwa haki. Ulipotuvamia ukadhani utashinda, Mungu wetu katuonyesha njia. Ulipoleta mafarakano na ugomvi, ushindi wa Bwana.